Mwanangu, sasa itakuwaje mwanangu, pesa zetu zilienda, itabidi tupange jama tumwangamize huyo msanii. Sasa itakuwa kali. Ah, mtu mwanangu, nakwambia mimi naenda hivi, nikirudi mambo yote fulu tayari mwanangu. Fresh. Basi mwanangu usijali, acha mimi nirudi zangu, nikirudi mambo fulu tayari. Fresh. Itakuwaje jamaa, kijiji kizima mimi wanajua mimi naitwa Shaba hapa. Bosi mzima mimi Shaba, mimi ananitapeli wenzangu 10. Itakuwaje mosaiki? Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Na hapa kabisa haiwezekani. Mtu kama mimi naweza kudisha huko. Watu kutoka nje wakaja wakawa mtu hapa Kenya, itakuwaje kijana wa vizuri? Haiwezekani kabisa. Sasa ndugu yangu, nilikuwa nimekupata kitambo sana, nimekungoja hapo. Mimi mwenye nilifikisha hapa ni kuwa nilikuwa naomba deni ya rekodi yenyewe. Pesa. Shingapi unataka? Pesa yenyewe si nyingi, ni kidogo. Ni 10,000 tu. Nadhani huwezi kukosa. Ni sawa, usiweza kwapo. Sawa. Kwani usinipitie baadaye basi, alafu mimi nichukue hiyo pesa. Baadaye itakuwa ngumu juu hiyo nyimbo. Nyimbo nyingine kali sana na nitalipa. Sawa, fanya hivyo. Kwa sasa mimi sina cash. Sasa kwa nini nisikutumanishie kwa simu baadaye? Ah. Ni nzuri. Sawa, na swali lingine ni nilikuwa naomba unisaidie na skendo lenye za busti nyimbo. Unajua kwa sasa huwa nyimbo zinabustiwa na maskendo kiasi. Mimi naanzaje kupata skendo ili yani mimi mwenyewe si mwana sana. Siwezi nikakusaidia na skendo kwa sababu mimi mwenyewe si msanii. Mimi si msanii. Sasa labda utafute msanii mmoja ambaye anaweza kabisa kukupatia skendo hizo. Mimi nakusaidia vipi? Sawa, kuna shida. Ah, sasa. Mimi labda tu nikwambie tafuta msanii. Msanii akusaidie, mimi si msanii. Sawa, kuna shida. Ah, sasa. For fresh. Mimi nitakutumanishia baadaye. Baadaye sasa. Sawa, sawa. Mkali. Kuna grand kamemtuma kwako. Branka yule mmoja. Yule mmoja yule. Anasemaje? Ana pesa. Sasa atakuwa vipi, hana kitu na wakati mimi tunielewa kabisa ataniekea pesa na tuka kwake atulelewa na ataniekea pesa kwa empe? Mpesa. Sasa vipi anasema hana kitu? Kia amemtuma. Ama. Hiyo pesa umepewa kukula wewe. Hakumpatia, lakini amemtuma. Amekutuma nini? Tuma kupeleke kwa bosi fulani hivi atakusaidia. Bosi gani? Bosi Salimu. Atakusaidia kila kitu. Sasa amekutuma kila kitu yenye ndamwambia tupewe hiyo pesa. Hapo sasa amemtuma, mimi nitaongea naye. Zuri hapo, zuri hapo. Sasa tuende zetu sasa. Ah, fresh. Wamepita. Kwa shida nini? Leo tuna mambo yetu ya kuraprapa usanisani ya bana. Sasa ndo jivike nini? Ni mafani wale, ni mafani wale. Sasa jua mimi huwataki kuonekana, wanafaa kunilipa ndo anione wale bana. Sasa mbona umeshika mapanga? Mimi sielewi. Wewe kuna kitu mkali. Ah, kuna kitu yote. Ah, wewe kuna kitu yote. Sio baba shaa.